mkwano kwa mama, gusigala mkwano kwa mama, ni uwa mama wa akozechi. Yabuzele bisinga abana basigala baga la bazade bawe. Kuzilo msavu, mnana mnana chinana mwenye, msavu wa mchina mutano. Rose Construction zi, kuzimba kuwa planza mewe wanonye, kuziganye. Katuandikia ku mchala abana, abo mchala, jiri mtesa sila, gubaita Ezekiel, ne Esther, okusinga abate kibuji mspotlight. Banane muna wabuto Elizabeth. Ifani mbuna bakebio ya wadiwe video call ya wadiwe nyo ni nyawe na ye awadubaji waloza nyo kubana wano ngabebu zanti abana wana dawa abana wagenda kukura wachapulizo kusumero olubani wale mbo zinozo ulida ezitingana kumama wawe kubibi biyava bifara ndebili kinga nebi ya natimama kwa mundangu ya fukalezi eshintuwe chita eshita na wako nyoku eshita ingile in fact eshita kudagana kumite chimala whereby wuchoke lako yese kulabanga someone. Na ye, lately, banubara vidu wako ku social media. In fact, last week, wano page ya vayu negamati, they've gone off, bichi bichi. But onvanyuma, bitu wazuranti, it was a fake page. Page ya wicha wiza kubanga running. Ilaba vayu na wani wakula bagita batia, disclaimer, kaka santi kote banda baku social media. Bacha aliku. Ilaba tiyo, baso wano kubanga wafuna mwa akande. Bona basatu ni watu wako ni mama wako social media via video call ni watu kufanga banyi nyabo kone nyabo kubanga nyabo asigala nyabo kati yao yaba daba nyonyora zinawe ainzo kwa mwenangi yaba nyonyora checha mko zesebio maybe mwa mzadi wako mwenye bakumia silo za teriyo mzadi yandi aga denyo abana yaba ite mwenye jivali mwenye so abande bokele pika ambo mtu ya teze mwenye mzadi desida makiza kumye na mwo atoke na mwenye mama mduka asigala mama wako yoyo. Mwema chuposti oje mwema wako ya razenti they had a good communication over the weekend. Ngembeda mwema wali ya they are smiling to their mother. Maybe they are ready and willing to cope up with her lifestyle. They are willing to cooperate with her. They are really willing to follow up ebigambo yungo mzadi. Mwanga ya wazara tibajia kule mwema mduka. Ila sowa kakisakala vidu wako. Ndibayo kitu wako ni nyawe. Ilanga. Mwema kwa mwuri yao. Gabachi manyada. Ntinyafe muna angerezi. Katika ingogela sichi. Sibi pia matuga. Menolecho. That is what is happening. Ngeleo mula mbuwa babana. Baso udo kubanga. Bala wikako in a special way. Ngabanyumi yako ni mama wa hawe. Kali. Behavior. Mwemele kubanga mtu kubeda.